guys, what's up? So we are at interview number 2 and we are at Homeboys Radio. Make sure you tune in. Go, Tembe on YouTube now. Really nice to have Femi One in studio with us. Mazee ametubamba. Iyo ngoma yake mpya Tembe. Neki ina itatembea na italeta dawa yani ya ku relaxisha wase. Indio dawa ya club sasa. Indio dawa sasa ya mziki. Femi One ndio kiboko yao mazee. Alafu pia sasa atuangushie maji ndio tukunywe Tembe.